Tuchaga kwa seligi ya Kenya, awa sevi na nabiya tukwa bikuwa kusarigwe ikendi, ya bitatu bikuwa kusarigwe itukuri ya goro, ebiwa ya tukwa bikuire rae klabu gia KCB, wana konyaro chipointi kumina isata maiga yibina nabitano, na konyaro kwa bakura semeze yo ya KPL. Klabu gia Shabana ikia kusarigwe itukuri ya Jumamosi, nikumano kiwa tetele bagari ya kumina kane, maiga yoko kusarigwe mina nabitato, ni chipointi ibere, unagutumanyumure kito Sara Nyarangi Ontita. Alusula! Gati yebi minano kianda bie ligi ya FKF, yebi biya kusaratiwe weekend ye. Nigo bitato biya kusaratiwe igoro ansibiti ao ao, abu ase klabu ya Kariobangi Sharks, baru etemakari gole ya mwase ya mwana AFC Leopards, ase gati ya Kenyatta County ya Machakos. Egoli ya Sharks, nigo ya nyonsatiwe na mwakosole ya Fredrick Alushula, ujua etuwe kadimbali iri ya seke minane kege nta kwa niromo coach William Mumuluya na goteba nigeru kwa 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 nene anene mono buna bagosoli ba aje babu hate chingoma osechi injari. Matokeo nimeridhika nayo. Mchezo ningependa kusisitiza. Labda nianze na sisi wakufunzi alafu iende kwa wachezaji. Kila mechi nimecheza nimepoteza mchezaji na sio chini ya miezi sita. Fortune Omoto, Tusker akatolewa. Leo Byron mtu ambaye hucheza mechi kila dakika ya mechi zote msimu mzima amevunjika vibaya zaidi atakoenja zaidi ya miezi 5 miezi 6 kwa maana kulingana na ripoti ya daktari. So saa zingine iende kwetu wakufunzi. Na sisemi labda ni mkufunzi, na sisemi labda ni officiating. But what I want to say is wachezaji wakicheza saa zingine pia mjali mwenzako. Ukimtoa mwenzako akaenje miezi 6 una faidi nini? So kwangu matokeo hata siangalii zaidi. Naangalia kila mechi napoteza mchezaji. Leo nimepoteza Byron mkono umevunjika. Isaac mkono umetokana tena. Sioni kama ni jambo la busara kwa wachezaji. Wajali wengine pia. Asegeti ekiyo ni Gotaska FC. Bako ngontete FC Talanta chigulisa to asenoti. Ekerase kiminano kende Ulinzi Stars. Baru etemakari yugo tonyonsania ne timu ya Polisi FC. Magega yibi minanevi ni gobone klabu gia KCB. Ngetangane nechi pointi kumine sato. Kariobangi Sharks aseli bagari ya kabere nechi pointi kumine emo. E pointi emo busiwa Mara Sugar na AFC Leopards awubabu atachi pointi kumikira oyomo. Tusker ni gobali aseli bagari ya gatano nechi pointi sano na isato. E klabu gia Shabana FC maega yugo siri kimineno kieli tukulia Jumamosi na Mara Sugar. Nigobono warabali ganye Sofapaka li tukulia Jumatana segeti Kiakusi Stadium egentomo coach Samio Molo Pamzo akwane irena goteba nigo aero virebo ikirano asamatukaya atigaleti. Maybe wala wachezaji wamekuwa na jirao watakuwa wamerudi but nafikiri hakuna kitu imeharibika, ni sisi kuendelea. So ni sisi tu kuenda tata tujikakamue kutoka kesho, Monday, Tuesday, mpaka siku ile tutakuwa tunacheza na dhidi ya Sofapaka. Wikamano ni Goshabana babu atachi point ibere aseli bagari 14 maiga yu minano bitato ebyo bago soirie. Kulipoteli ya itaya chigosori, nche nigo nkoro kwa Sara Nyarangi, Ontita.